I want to condemn wale watu jana walipiga mawe hiyo ndege ya hiyo helicopter ya viongozi walikuwa naenda kuomboleza mzee wetu Kibor. Hiyo ni aibu kubwa. Tunaomba msamaha kwa niaba yao na tunataka hawa watafutwe wapewe kargongeti ya kutosha. Hawa lakini chapa kiboko kidogo tu. Na wasirudie. Na mimi nataka niseme Kenya yote iwe na amani. Tuko kwa inji, tuko saa hii tunaomba kura. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida kufanya uchaguzi Kenya. Hiyo sio kusema ni wakati wa kutusiana. Hiyo sio kusema ni wakati wa kupigana. Tunataka amani Kenya yote. Na tuchaguane kila miaka mitano bila kumwaga damu. Hatutaki kuwa mtoto mwingine kama yule mtoto tuliona anaitwa Bebe Pendo. Huyo mtoto aliuawa sababu ya shida inayotokana na uchaguzi. Tunakubaliana na nyinyi amani dumu. Wangapi wanakubaliana na mimi? Eh? Kenya yetu hatutaki fujo. Na kila mtu uwe chama gani kuja omba kura, sunguka hapa. Sisi wote ni wa Kenya, uwe unatoka sehemu gani, you are a Kenyan, ask for votes, be free kusunguka. Usa sera zako, usa sera, mimi nataka pesa ikuje majirani, we kuja sema yako. Ama namna gani? Ama mnasemaje? Mimi nataka pesa ikuje majirani. Na jambo lingine, ile tumekuwa tukisema, tumema, kila mtu aheshimiwe na masomo ile alio nae. Kama wewe ulifika standard 3, wewe ni Mkenya. You have got a right to gain full employment. That is guaranteed by the Constitution of Kenya. Wewe soma article 10, not 52. Wewe ni Mkenya, serikali yako inafaa kushughulikia vile wewe mwenyewe utaishi. Na hiyo mpango itafanywa na magavana. Kwa hivyo tunamwambia serikali ya Kenya, ya Kenya Central Government, peana pesa 35% magavana na MCA washughulikie wananchi wale vijana walio mashinani kupata ajira ambayo wanaweza kulisha watoto yao ndio waweze kusoma. Hii maneno ingine ambaye kwa 60 years tunadharau watu wengine, hiyo maneno ikuje igome. Mimi bado ninakumbuka siku moja tulikuwa Council of Governors 2014. Governor wa Mandera akaja akatuambia ako na report. He was smiling. Na report yake ni ya kwamba the first Syrian delivery had been done in Mandera. The first Syrian delivery imefanywa Mandera. Yani kagie munela kwe kame neta e Mandera in 2014. Sisi tukaamua hiyo hapana kusherehekea ni kulia. Tukaamua kulia for 5 minutes as governors. Sababu gani? Kwa for 60 years akina mama huko Bandera kama wangetaka Syria walikuwa nakufa tu. Hiyo ndio imekuwa ikifanyika kwa sehemu marginalized areas. How can we for 50-60 years continue allowing women to die as they give birth? Hiyo ni kusema nini kwa nchi yetu. Hiyo ni kulia tu. Because we have failed as leaders. Sitasema mengi. Nimekuja hapa kufurahia mambo ya uchaguzi. Kwa kibuwa nege sherekea ama macho wekua kongwe pika barima. Kongwe ya muu akwege okyo taitoi tai biga Kenya tugul ko menyuli abo menye ko mnye imana na maiman omi ko mnye galiati omi en galiati kete stai ke ke ibura bi ke dera bi ba bile jetsu ori be galiati ngarisa bas o go chini William o president abo go chira kwe CPA nebo governor, ogo chief pok nebo MP, sasa
alafu tutafanya kazi pamoja. Lakini kitanda kana mkebo hichi tukubagenga kwa Kenya ade. Tunasikizana hivyo. Kenya kuna nyoto. Kwa hivyo mnakubali hiyo kitu si chama cha mashinani tukule obarwa mashinani. Abo bichura eh? Hawa viongozi. Mila kwa nika kagile jaga wendi yule kijana. Eh? Mulisema anaenda umwani. Yeah? Foot. What happened? Aya nitampatia shilingi 10,000 sijui ni nani aenda asome. Eh? Nasikia alikuwa amekosa school fees. Eh? Na nitampatia yule MCA wake ama hata nani? Chepkop. Nitampatia Chepkop. Alafu atakulipia school fees eh? Ya ita. Asante sana. Ni nani ni Chepkop? Utamlipia school fees.